Tetemesha, top up and win. Mimi naitwa Waithera Antony Ndungu, nimeshinda 1 million Kenya money. Auto sito okay, bado haijaisha. Kila mtu endelee ku top up. Tetemesha ni story moja. Wewe tuweka credo, una earn point, siku yako ikifika unadungua simu na Safaricom kama ile nilipigia. Kila siku kuna msindi wa 100,000 na kila siku kuna msindi wa 1 million. Na tuko na grand draw ya 10 million Kenya shilling. Na huyu mchezo wetu tumemwextend mpaka tarehe 20 wa mwezi huu. 500 million to be won. Watu wote tetemesha. Tetemesha na Safaricom.